Hi guys, welcome back to our YouTube channel. I'm your host Damaris. It has been so long since we have been here. So today we have Shiro and Don. We are talking about the qualities that women need in men and the qualities that men need in women. So we have a question: is kneeling while proposing wrong? And another question is settling a bill kama we kama mwanamke, is it bad to settle a lunch date bill? So you're welcome and continue subscribing. So today we have our guests in here, Shiro and Don. Leo tuko na maswali about watu wakidate, ni nini unafofanya, nini unafofanya, na the qualifications that women wanataka na men wanataka. So tunaanza na Shiro. Shiro, ni nini ungetaka kwa mwanaume? The qualifications ungetaka kwa mwanaume, hebu tuambie. Okay, thank you. Qualifications zenye naweza taka ni Charlie, respectful, hiyo kwanza mostly. A guy who respects me, mwenye at least anaweza ni treasure. Na hizo. Hakuna zingine? Ni mingi, but sahii. Mention all of them. Tuko na hiyo time yote. Mtu mwenye anaweza ni treat. Nisikie kama mimi ni dema metriti wa poa. Mtu ako responsible. Sana sana heshima kwa zote. Heshima idu. Don, qualifications zako kwa mwanamke zinaweza kuwa ni gani? Mimi kwanza kimimi, mwanamke ninayemtaka mimi, mwanamke kwanza awe ni mwenye kumcha Mungu, kujua Mungu, na afate na heshima na kumheshimu kwanza mzazi wangu wa kike. Unaelewa? Na la pili ni awe mwenye kujua kupika, ajue anajua kupika. Unaelewa? Na lingine ni mwenye huruma na mwenye kunijali na kunihensi. Huyo ndo mwanamke ningependa kuwa naye katika maisha yangu. Mwake siku hizi kama unavyoona na yake nyinyi bwana muaminiki. Hizo quality zote nitasema utasema nazo mwisho wa siku. Ukija kwenye nyumba ndo hapo sasa vichekesho vimeanza. Kwa hivyo lazima niwe makini pia mimi katika kuchagua. Lakini mwanamke ninayemtaji kwanza ni mwenye kumjua Mungu. Na hapo penye umesema mwanamke mwenye ambaye anapea mama yako heshima. Unajua unapopeleka mtu nyumbani kuna ule mwanamke mwenye watakosana tu na mama yako for one reason or another. So hapo unaweza fanya nini in case huyu msichana na huyu mama yako amekosana? Hapo unaweza fanya nini? Kwanza lazima kwanza nitakachokifanya ni mwanamke nirudi kwa mke wangu. Nimuulize kwa nini anakosa heshima. Kwa sababu mimi kwa mfano angechukua ile tukio, mimi sasa namkosea mama yake heshima angesikiaje? Mzazi ni mzazi wa kila mtu. Naona unapoongea na mzazi mwingine lazima una heshima usikize. Kwa sababu amekupita umri, huwezi jibishana naye. So mwanamke kama yule mimi napiga teke na toa nje. Yeye amemkosea heshima wa kwanza. Tuseme mama ndio ako na shida na yeye. Shida gani tukizungumza? My in-laws wanakuaga na mashida. Maybe hakuwa nakutaka. Hakuwa nataka wewe ukue ndio bibi wa kijana wake. So hata labda kuna mwenye alikuwa ameona mzuri na wewe. Alafu wewe ukanipeleka mimi na labda alikuwa amekuchagulia mwingine. So hapo kutakuwa na shida. Kuna shida kulingana na mimi mwenyewe. Katika kule natoka mamangu mimi anichaguli mwanamke. Mimi mwanamume lazima nijisimamie mwenyewe kwa sababu mwisho wa siku ninapokwenda kuishi na mtu, shida ndazijua mimi mwenyewe, ndazipata mimi, mamangu hatojua. So katika mahusiano yangu mingi mwanamangu waingiliani. So ningependa sana heshima kwa mamangu sababu nampenda sana. Yeye ndo mke wa kwanza kando mke wangu. Sijamaanisha mambo mengine. Kungekuwa na hiyo vurugu kati ya huyu mke wako na huyu mama yako, unge side na nani? Side ningeenda nao ni ya mamangu tu. Hata kama mke wako ndio mkosa ni mke wangu. Kwa sababu mwanzo unapozungumza na mtu mzima kama kweli una heshima, ufai kumrudishia maneno. Nani anafaa tetee bibi yako? Nani anafaa tetee bibi yako kasi wewe? Kumtetea kwa lipi kwanza, inategemea situation gani, tukio gani namtetea mke wangu. Nimezungumza kitu kimoja mfahamu. Kando kabla hujamjibisha mamangu mimi, assume mama kwa wewe umjibisha hivyo. Ungesikiaje? Na mimi ningesikiaje mamangu akiniingililia, akikuingililia wewe na sikutetee? Sizungumzi mimi hapo mamako. Hata kanitukana mimi nitamwangalia, tutanyamaza kwa sababu ni mtu mzima. Mwisho wa siku nitakuja kwako niongee na wewe kwa sababu mimi na wewe ndo tunaishi nyumba yetu mimi na wewe. Ama mimi na huyu, lakini huyu hana quality zangu si unavyomuona hapo. Mimi nataka mke ambaye amenizidi kiumri na huyu bado ni mdogo, sio tutasumbuana katika mwenendo wetu mimi na yeye wa maisha. So lazima kidogo nitafute mtu ambaye amenizidi kidogo, ambaye ana hikma na akili. Amekuzidi kidogo? Yeah. So mama lakini amenizidi kidogo na miaka kama 5 hivi ama kadhaa.
at least ndo tunaweza kuendeleana vizuri, lakini tunaona hii type hii ni stress katika maisha. Hasa ni maturity ama nini? Hata kuna mtu ana mwili mdogo na akili ni kubwa, lakini kulingana na huyu ninavyomwona mimi hapa tutasumbuana. Lakini yajijua mwenyewe, lakini ninavyomwona mimi na experience nyingi ya wanawake, lakini kama ninavyoona mimi nipo single na wala sipo ready kumingle, lakini ndio hivyo kwa sababu ule mwenyewe mwanamke ambaye ninamtaka mimi sijaona. Nimezunguka Nairobi, Mombasa, Zanzibar, wapi kote, bado hajatokea. Tazunguka tupate, lakini mimi najua utapata. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mwezi huu wa Ramadhani. Suni kimaliza kama kesho kuto huyo. So umesema unataka mama. Sijazungumzia mama. Umesema mwenye anakuzidi umri. Huyo ni kama mama. Miaka 30 ana 30. Tuwai yako mama wangu ana mtoto na. Mbona kuzidi miaka? Kwani shida na miaka iko na shida kidogo kulingana na sisi Waislamu nini na nini, mambo mingi experience. Hata ule nani kiongozi wetu katika dini alimuoa mke ambaye ana 40 years yake ana 25 years. Unaona? Na alikokuwa mke kipenzi kwa sababu ule mke ameona maisha mingi mbele yake. Sasa yeye anakuwa kama kiongozi wa mwanamume ambaye ndo mimi. Unaona katika familia kichwa ni mvulana, lakini kando na mvulana nyuma yake kuna mwanamke ambaye anamfanya mvulana awe na mwongozo mzuri mbele. Na sasa mimi swali yangu ni hiyo ni example mzuri kwa wale watoto ambao tunalea sasa hivi. Ndio. Example vipi tukisema? Okay, kama unataka kumuoa mke ambaye amekuzidi miaka. Wale watoto tunawalea sasa hivi. Tunataka pia tu wakaoa wale watu ambao wamewazidi miaka. Kiwao unajua kama tulivyozungumzia, tunazungumzia quality zangu ambazo nataka. Sasa kila mtu ana mapendekezo yake katika maisha. Kuna mwingine anataka mdogo wa huyo, mwingine anataka kinyanya. Kama sasa hivi mwanzo generation na sasa hivi watu wanapokuwa, ule mdogo anataka mkubwa na mkubwa anataka mdogo. Si unaona? Lakini sasa sijui wakati huo utafika atakuwa ni vipi. Tuombe Mungu mazuri aje ya heri, lakini ndio hivyo. Sasa wini, ukiangalia Don tu vizuri, anakaa kuna quality sasa. Haiwezi, haiwezi. Haiwezi kabisa. Mimi sijamzidi umri. Mimi sio mumama, nimesikia anataka mumama. Mimi siwezi. Haiwezi kabisa. Sawa, sasa Don, wewe nikuulize. Waweza piga magoti ukipropozia mwanamke? Mimi hata kulia naweza kulia kwa mwanamke. As long as nimempenda, kama nimekosa na nimeona askii, naweza atalia. Hakuna jambo la kustajabisha eti kwamba mtu ana mambo madogo kwangu. Sini wangu na mimi nampenda. Hakuna shida. Sambona ulie. Challenge express. Inaweza kuwa labda nimekosea mwenyewe, utaki kunisamehe, nifanye je? Sini lie jamani. Sasa ni ukweli. Mapenzi jamani hayo. Okay, Wini. Hebu ongelelea wanawake. Tunasikia aje mwanaume akipiga magoti anapropose? Ah, inaweza sikia vizuri. Hebu apige nione kwanza. Ushaiproposiwa? Ah, bado. Bado. Lakini naweza furahia kuona. Sasa itabidi ungoje mpenzi wako, sio mimi. Mimi sipigi magoti. Don, umekataa kabisa kabisa. Shwali na vile. Wini ni mrembo. Muangalie tu. Wini mrembo. Katika mambo tunazungumzia, mimi kimimi quality zangu sitaki mrembo. Nataka mtu mwenye heshima. Nimekwambia urembo kwangu hata ni hero yake ndani. Iwe swafi na inipende. Na unajuaje kwani unaona roho? Roho yako sioni, lakini sinisha kuona vitendo jamani. Sisi watu wazima.